KCC 420A. Very urgent. Thank you. Asante, Senator Faki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namshukuru Allah kwa siku ya leo kwa kutupa nafasi hii ya kuweza kufuturu pamoja na kuweza kuwa na viongozi wetu pamoja. Mheshimiwa Excellency Baba, Excellency Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Waziri Eugene Wamalwa, mama yetu Martha Karua, Excellency Governor wetu wa Mombasa, wakubwa wote bwana Jakoya, bwana Kioni na wakubwa wote wale sijaweza kuwataja kwa majina, karibuni sana. Nashukuru kwa kupata hii nafasi na yangu ni machache tu. Kwanza nawashukuru maseneta wenzangu, ndugu zangu wote kwa kuweza kufika hapa, wabunge na wengine wote kwa kazi yote yale tumekuwa kazi bungeni, makazi mengi sana, lakini sote tumepata nafasi ya kukaa na baba, kupata nafasi ya kukaa na mzee wetu ili kula na kuzungumza machache na yeye asikie sauti ya wanawake. Baba, kwanza nataka kushukuru sana sana kwa wewe kunipa nafasi kama nominated senator mwanamke Muislamu peke yangu kupata hii nafasi. Mimi ni mtoto wa mtaani tu. Mimi ni mtoto, nimezaliwa hivi tu. Siwezi kusema kuwa nimekuwa na nafasi yoyote. Lakini baba akanionea nafasi na mimi akanipa uongozi. Wallahi Allah atampa jaza yake. Na mimi na promise Waislamu wenzangu, kukiwa na chochote tutashikamana, nitakuwa hapo na nyinyi pamoja, wanawake kwa wanaume, ili tufanye kazi pamoja kumsupport mzee wetu Raila Amolo Odinga. Nashukuru sana baba. Nataka pia, naomba ni recognize wanawake wenzangu wale hawakuwa wameza. Kwanza wa mama senators na wajumbe wote, simameni wote wenye nguvu, simameni kwanza watu waone kuwa nyinyi